Mutuku Rice. My president and my friend here, Bela Samoei Ruto, sisikii vizuri. Nimekaa kwa nyumba, nimefikiria, nikaona nikuongeleshe. Hata kama mimi nakuja nyumbani, sisikii vizuri. Mtukufu Rais, mimi kama Cosmo Choy, mwenye nimekutetea sana. Mama angu bilisikira alikufa, siku kucha nyumbani sababu ya wewe. Ndiyo sahi naenda kuona kapuli ya my lovely mom. Mweupe kabisa, mweupe pepepe, kama mimi. Mtukufu Rais, ndiyo, unapenda Aden Duale. Tumekuwa na wewe na yeye hapa, DC, nikikukaribisha. Tumekuwa na yeye huko Maryland. Ni rafiki, ni mzuri. He's almost my age. Mtukufu Rais, kuna vitu unakosea. Kama kuna mtu atakwambia ukweli, ni mimi Cosmo Choy. Mtukufu Rais, unakosea. Wewe ni msomi. Uko na PhD. Uko na PhD kabisa. Lakini wisdom ni kitu tofauti. Kama hakuna mtu anakuambia ukweli, mimi ndio nimetafuta hii upresidency. Watu kama Musalia Mudavadi wameusa PPI wamechoka, wamerudi. Wetangura wameusa PPI wamerudi. Amazon King ameusa PPI amerudi. Alfred Mutua ameusa PPI paka amepeleka Raila amelala kwake. Ani Waiguru ameusa PPI ndio hiyo. Nimekaa na wewe for too long kukutetea. Ninakuambia ukweli. Umekosea. Taxes ni sawa. Hata hapa Amerikani watu wanalipa taxes. Wacha watu walipe taxes patara ya kukopa pesa kutoka hicho. Uhuru amekopa sana, saidi. Na tunaenda kulipa. Everybody must pay taxes. Ndiyo kila kitu tuchiripie sisi wenyewe. Mwenye anapinga ni mgonjwa. Ukweli lazima kila mtu atoe taxes, ongeza taxes patara ya kukopa, sisi wenyewe kila mtu alipe. Watu wako na manyumba, magorofa, mafrats, Kirereshwa, Mutahiga, Karen, yani pesa mingi. Wale wameajiriwa walipe taxes. Iyo nakubaliana na wewe. Ile ni mimi nakukosea kama Cosmo Choy. Intelligence yetu. Tumekuwa na Kibaki, Kenyatta, Arab Moi, na tumekuwa na Uhuru Kenyatta. National Intelligence Service, NIS. Uwanga hata Moi ama Kibaki aliweka Mukikuyu. Uhuru Kenyatta ameweka Mukikuyu. National Intelligence Service, NIS. Hata wewe, hata kama wewe ni mwerevu kabisa, ungeweka mkali njini, awe Mutugen, Munandi, Mukipisikisi, Mukiewa Maragwet. Ndiyo, anakubrief kila asubuhi, anakuambia yo mune ichamuge. Ndiyo ulinde yu presidency. Mimi mwenyewe Cosmo Choy, Kipchumba mwenyewe nimekutetea. Ungeweka mtu yako, uyu hachi, TD, amesimamia director of prosecution. Unampandisa cheo. Wacha niweke record straight kwa wa Kenya. Aden Duale, hakuna kura, alikupea mingi. Ni rafiki na ni management. Tumekuwa na DC nikikukaribisha. Aden Duale is pushing you too much. TCI, hata Uhuru Kenyatta aliweka mtu yake muo the first time kumwambia kumwangalia Mukikuyu. NIS, National Intelligence Service, aliweka Mukikuyu paka sahi. Hata Kibaki aliweka, hata baba yake aliweka. Hii kiti ya National Intelligence Service ungeweka mkare nchini, unachiua. You don't have advisors. You can have mutoto vidogo to scan vidogo kwa serikali kwa naku advice. They can't tell you the truth. Ungeweka mkarenchin kwa hii kitu. Hakuna mtu angeraramika. NIS kukuangalia sio msomali.
kwa Somali ni wetu wale kwa Kenya. Lakini umeusa nchi yetu kwa Somali. Aden Duale ako na interest na niliona kwa speech yake anafusi rasimu ufungue mipaka. Kwani yeye ni nani? Watoto yetu wamekufa kwa shule. Eh? Huko Mandera. Huko Garissa amini. Wakawawa. Ile Kakuma ilikuwa wakimbizi wanaenda huko. Uhuru Kenyatta alifunga. Paka sai atuchaona anything bad in happen. Kufungulia mipaka na Wasomali. Wasomali wakuche hata Ntwale aende alete makaa yote kutoka huko, biashara yote magari yake red transport kila kitu duty free ndio ataachirike. Eh? Ndio ataachirike. Arabu muue biashara ya Wakikuyu. Mimi nimeoa Mkikuyu kwa Mboi. Unataka kuua biashara ya Wakikuyu? Kufungua mipaka. Unaleta hiyo materialist nyumbani kwetu. Kibaki alifukusa, ulifukusa wao wakaenda. Kwa nini Aden Duale? Kwani Aden Duale ni mwanaume kuliko mimi? Eh? Aden Duale ni nini? Ni kitu kidogo. Mimi ndio mwanaume nimesomesha watoto kuliko anybody else in Kenya. Aden Duale nakuambia lazima ufungue mipaka. Ndio apitishe vitu. Magari yake hiyo aende huko elete kila kitu. Hiyo sio mzuri. Wamekosea. Intelligence yote ya Kenya. TCI wamepeana wa Somali. Kwa military, mkubwa wa intelligence ni Musomali. NIC, yenyonge peana. Mukarenjini, mtu yenu. Awe mkipisikisi, munandi, mgeyo marakweti, mutugen. Mtu ambaye munasikisana na ye, alinde upresident. Hii upresident imetafuta siku mingi kukutafutia. Wamekosea. Usijifanye, Mr. President, ukusimati. Hapana. Masomo kukuwa na PhD sio kitu. Hii kitu ya NIC ungeweka mkarenjini. Hakuna mtu angekupinga. Ndiyo mulinde upresidence. Unapeana kila kitu Musomali. Aden Duale umempea. Umempea kama CS wa defense. Aden Duale, bibi yake. Ni mtoto wa Muhammadu. Yule alikuwa mkuu wa majeshi. Na ni brata ya Yusuf Haji. Senator mwenye amekufa. Na alikuwa PC. Eh? Na ndio papa yake ya huyu kijana umepromote. Nudi ni Haji. Eh? Ni eh? Ni semeji yake. Ni semeji. Sababu Aden Duale anakutumia vipaya. Kwani Aden Duale ni nani? Uwezi kusikisa mimi kama mwanaume kama Cosmo. Mama angu amekufa bilisikira mweupe hivi. Siku mshika sababu ya kukutetea. Una listen watu kama Aden Duale. Eh? Aden Duale ni kitu gani? Unafungua mipaka kuleta terrorist nyumbani. Unafungua mipaka kuharibu biashara ya wa Kikuyu. Hao watu wanakuja na vitu duty free. Wanauza isiri town wanalipia wa Kikuyu. Ah, hiyo sio mzuri. Wamekosea. Kama kuna mtu anakupenda ni mimi. Anakuambia ukweli. Wamekosea. Umekosea. Hata kama huko simati, umekosea. Ai. Umekosea, umeuza nchi yetu kwa Wasomali. Hiyo ni mbaya. Aye Cosmo Kipchumba Choy. I approve this message 1000%. Umekosea. Mkubwa wa NIC, hata TCI angekuwa mkarenjini. Nobody could oppose you. Hakuna mtu. Lazima utifend. You president nimekutetea sana. Hii takataka yote, tusichana tutogo, ingine maraya, ingine nini, fichana tutogo, fimutoto vitogo, iwe ni nani, I don't wanna name them, ni on top of them, omekosea.